rais wa wananchi Raila Amolo Odinga na viongozi wote ambao wamekuja hapa kuomboleza na familia, amjambo. Amjambo tena. Mimi kwa majina naitwa Wycliffe Ambesa Oparanya. Mimi ndio deputy party leader wa ODM na pia chairman wa Azimio Executive Council, na pia nimekuwa gavana wa Kakamega kwa miaka 10. Kwa hivyo nimekuja hapa nikiandamana na baba. Baba aliniomba niandamane na yeye nije hapa. Na mimi nikisikia mambo ya Kisii huwa na furaha kabisa. Kwa sababu mimi nilisomea hapa Kisii School. Na wakati huo nilikuwa nasoma hapa Kisii School, wa Kisii walikuwa wananichukua vizuri sana. Niko na marafiki wengi wa Kisii ambao wengine nilisoma nao na wengine tumejuana kisiasa na kikazi. Kwa hivyo wakati aliniomba na rafiki yake wa pati kabisa amepoteza mama yake, na mimi nikasema nitachukua nafasi hiyo mpaka nije niandamane na yeye. Nipole sana familia ya Utegi kupoteza mama. Mama ndio mtu wa karibu sana kwa mtu yoyote. Na huyu mama Mungu amempenda, ameishi hiyo miaka yote 106. Mimi tangu nizaliwe sijaenda matanga ya mtu ambaye amefika miaka 106. Huyu ndio wa kwanza. Nimeenda wale 100, 101, 102, lakini 106. Mwenyezi Mungu alikuwa anampenda. Lakini mama ni mama. Hata Unteke angependa mama aongeze miaka ingine hata afike 120. Lakini hii yote ni mpango ya Mwenyezi Mungu. Mama ndio mtu wa karibu, nirudie. Kwa sababu mama ndio wewe mtu anaweza kujua huyu ndio mama yangu. Baba yako unaambiwa tu. Au unaona tu unaambiwa hivyo unaona. Lakini mama wewe mpaka ujue. Lakini baba unaweza kuambia unasema haya mama si amesema huyu ndio baba yangu. Si ndio? Kwa hivyo pole sana familia kupoteza mama. Pili, sisi kama wanasiasa, mimi nimekuwa kwa siasa miaka 20. Nimekuwa mbunge kule Butere miaka 10. Nikawa gavana miaka 10. Raila akinifanya waziri miaka 5. Nataka niwashukuru watu wa Kisii kwanza kwa zile kura ambazo mlipika 2022, kwa wale wabunge wetu, kwa wale wa MCA wetu, kwa gavana wa hapa, rafiki yangu Simba Arati, na Senator Onyonga, na wale wote ambao walikuwa upande wa Azimio. Hiyo ni shukrani kubwa. Na nimekuja hapa nimeona viongozi wote wa ODM na wale wako Azimio wamekuwa hapa. Nikuonyesha ya kwamba Kisii mko katika Azimio. Kweli au urongo? Kweli. Kwa hivyo mlifanya vizuri na ninataka msimame hapo hapo na baba. Na nimeona miaka hii yote ambayo Raila amesimama kama kwa kiti, kombea kiti cha urais, kura nyingi.